na hata katika Tanzania let's say liliopo inawaka, ina taa, ina mwanga wa aina yake, kumbe ndio nyee, yani inapendeza kupita kiasi, inapendeza kupita kiasi. Na wasihi musome kwa bidii, someni kwa bidii, muwe watii kwa walimu wenu wafundisha. Yani nidhamu ni kitu pekee, ni hazina. Nidhamu ni hazina ya pekee katika maisha yenu yote mtakapokuwa pale shuleni. Adabu, unyenyekevu, mnawatii walimu wanaowafundisha, wanaowapatia elimu ya kuwafaa katika maisha yenu. Usicheze hapo, usicheze mbaya hapo, usicheze. Tunaelewana vijana? Mambo yako yatakwenda sawa, mambo yako yatakwenda. Paroko pale ndani alikuwa anazungumzia hasa mshirikiane, msaidiane. Mmoja ana utaalamu wa somo fulani, mimi somo hili na feli, hebu nimwone mwanafunzi mwenzangu fulani anisaidie, anielekeze, anifundishe, ili na mimi niweze kufanya nini, niweze kupanda, niweze kwenda sawa sawa. Haya ndiyo ninayowaasa siku hii ya leo mimi, na ukiyafuata yatakufaa katika maisha yako. Utasema yule mzee alinipa wazo hili, nimelifanyia kazi na kweli matunda yake nimeyaona. Kwa jitahidini, mmetoka sehemu mbalimbali, wazazi wanagharamia, wazazi huko hawalali, wanatafuta wapi pesa ipatikane, ili mwanangu aendelee na masomo yale, asiishie njiani, niwe nimeshindwa nini, nimeshindwa ada. Wazazi wako wanahangaika, lakini kizuri cha pekee mnawafurahisha kwa sababu ya matokeo yanayoonekana katika shule. Wazazi wanapata moyo, wanasema kumbe ile ni shule, ile ni taa inayowaka, inayoangaza, inayomulika. Sawa vijana, niwaombeni mkajifunze kwa bidii, mkasaidiane katika mashirikiano mazuri, ili muweze kuendelea, ili muweze kulijenga jina hili la liliopo lisije likazima. Sawa sawa, liendelee kufanya nini? Kuwaka kama moto unaowaka, kama taa inayowaka. Sawa jamani? Vizuri. Walimu wenu maridadi na waona wako hapa, safi kabisa. Na upongezeni walimu kwa malezi bora mnayolea watoto hawa. Endeleeni na hayo, Mungu awasaidie. Baada ya kusema hayo, nisema kwamba niwatakie maisha mema, masomo mema, juhudi njema. Na Mungu msimsahau. Nitakusahau. Mungu msimsahau. No. Amenifurahisha ile alisoma nini? Wimbo wa katikati. Alisoma binti moja hivi. Nikasema huyu ni sister, ni nani? Yuko ndiye huyu. Ongera sana. Yaani ni sister, ni nani huyu? Sister.
Sasa nivaa nachungulia, nikaa kule nyuma nachungulia nani? Naona inapendeza. Tumtangulize Mungu mbele na yeye atatubariki na masomo yetu atakwenda vizuri. Baada ya hapo nisema tumsifu Yesu Kristo. Asante sana. Yesu Kristo. Milele amina. Tumsifu Yesu Kristo tena. Milele amina. Jamani, mimi mpaka nakosa maneno mazuri ya kusema. Sisi tulikuwa wiki ile iliyopita tulikuwa tunatafuta wazazi wa kulea hawa vijana. Kwa tumewasiliana pia na madam pale ambaye ndo mwenyeji hapa Kinyanambo. Tukasema tutafutie wazazi wazuri wa kutulea. Akatuambia kuna wazazi kule. Hakututajia jina, akasema kuna wazazi tu hapo kule. Baadaye dakika za mwisho tukamuuliza jina, akatuambia Saint Monica, Mtakatifu Monica ndo watakuwa wazazi wetu. Mimi Monica nilikuwa siwajui. Jamani, sisi tunawashukuru sana kwa mapokezi yenu mazuri. Mungu awabariki. Lakini vile sisi wenyewe imekuwa kama surprise. Hatukutegemea kama leo tutakuwa na mkurugenzi hapa pamoja. Tulikuja tu tukiwa tunajua tunakuja peke yetu. Tunaangalia macho hivi nakuta yuko pale. Unajua ukigeuka hivi unaona baba yuko pale, kuna amani fulani na kuwepo tukajisikia amani. Tumejisikia amani ndio. Sisi tunaendelea kukushukuru mkurugenzi kwa majitoleo yako kwanza. Kwa kutupenda. Sisi tumeanzisha hii kwaya mwaka jana tu mwezi kama wa 4 hivi wa 5. Mkurugenzi alitusikiliza siku moja akatuonea huruma akasema hawa lazima niwafanyie kitu fulani. Akatuletea pale vifaa vya muziki. Hawa watoto wanaimba vizuri hivi. Msije mkafikiria hao wote hawa ni Wakatoliki hawa. Waislamu wapo hapa, Wasabato wapo, Walokole wapo. Lakini wote hawa ukiwasikiliza unaweza kahisi kama wote ni Wakatoliki. Umeona Mkurugenzi tunakushukuru sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Lakini nimemwona Mwalimu Ima pale. Kwa Monica tumieni vizuri sana huyu jamaa. Huyu jamaa mumtumie vizuri sana. Mimi kipindi nasoma niko chuo kikuu. Kipindi naenda tu ile mwaka wa kwanza. Alinipiga support sana, kubwa sana. Sio kwenye kusoma tu, pia kwenye muziki, kwenye kila kitu yani. Kwa nini nishauri mdogo wangu fanya hivi. Kwenye kwaya, ukimkabidhi Mwalimu Ima kwaya, iko sehemu salama. Mjitahidi. Na ubaya siku hizi walimu wa kwaya hawapo wengi. Wako wachache tu. Ukifika Afrika ukitafuta wanakwaya ndo kama hawa jamaa wataki siku hizi kufundisha. Wako wachache tu, mmoja. Amekimbilia kwenye video sijui manini ameacha kufundisha. Wako wachache, tuwatumie vizuri, tuwapende hao walimu wa kwaya. Unajua wakati mwingine tunaweza tukaona mbona tu kanisa tu linaenda tu lenyewe, tunaweza tukaimba tu bila mwalimu. Mwalimu asije wiki nzima kwenye mazoezi. Mtaona Jumapili itakuwaje hapo kanisani. Tunaimba vizuri, hiyo liturujia inakuwa nzuri pia kwa sababu ya kwaya na mwalimu wa kwaya. Tujitahidi kumpenda huyu mwalimu. Mimi hawa wanangu hawa wananipenda sana. Ndio maana mimi mpaka sasa hivi nipo nao. Wananipenda sana. Na nimewaahidi watamaliza mpaka hawa primary hawa. Watamaliza, mimi nitakuwepo pale kwa sababu ya upendo wao. Tujitahidi tuwapende sana walimu. Lakini kwa sababu nyinyi mmeshachagua na nyinyi mmetukubali kwamba sisi ni watoto wenu, tunawakaribisha sana Lilio. Na kwa sababu mmekubali pia kuwa wazazi, mimi sitegemei kama kuona nyinyi watoto wenu mtawapeleka Don Bosco seminari. Wala bepe. Simechagua kuwa sisi kuwa watoto wenu, mtatuletea watoto pale sekondari. Jamani tunawashukuru sana, Mungu awabariki. Asante.